maiti zote mimi ningependa ziachiliwe free, kwa sababu kama sahi ni saa moja elekea sijui saa mbili, sahi tunalala, nakumbuka tunalala na maiti mpaka saa 11 asubuhi. Migori tutafika saa ngapi? Mimi naomba serikali hii jaribu kuangalia hiyo na itusaidie. Itusaidie. Sasa sisi tuweza sema yule ni dada yetu. Unaona? Na katika matanga hatujaenda kule harusini, hatujaenda kwa raha. Tumeenda kuzi. Lakini mimi ningependa serikali inge katikati. Unaona? Kama gari za kusafiri kwenda Kisumu za kawaida zitabaniwa ni sawa. Lakini upande wa marehemu, upande wa gari ya maiti iende. Afadhali wangesema madereva wa wawili. Lakini gari ye? Sasa sasa tulala hapa. Tutalala mpaka kesho. Migori tutafika saa ngapi? Unaona? Natoka Mombasa tunaelekea Migori County, Rongo. Sasa kulingana na sheria ya serikali, imebidi tulale hapa tukipeleka marehemu. Yo, hatuwezi risk tuende tufike katikati alafu tusimamishwe na polisi. Sasa itabidi tutii sheria. Alafu tuanze safari yetu ya asubuhi hadi ile siku tutafika Rongo. Na wenyeji wachukue mili yao wazike ndio tuanze safari ya kurudi. Mama kusimama simama ina cost, ni gharama, kwa sababu wengine hawana pesa. Wamechanga huko, wamemaliza pesa, hawana nia kulala. Sasa itabidi wakae kwa gari hadi asubuhi. Juu tuko na watoto pia hapo. Sasa itabidi kukula, wengine wanakaa bila chakula hadi ile siku tutafika nyumbani ndio wapate kukula. Hiyo pia ni hatari kwa sababu kuna mili zingine hazisikii dawa. Sasa inafika mahali inaanza kufura, inaanza kutoa harufu mbaya kwa barabara. Hiyo sasa inaleta shida sana.